الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي wazee wangu watukufu, wazee wangu, mashekhe zangu, walimu, kina mama zangu, na dada zangu, na watoto zangu wote, wanafunzi wa madrasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwanza kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kutujaalia kuweza kufika katika eneo hii, ambayo tulifanya jitihada ya kupata ufadhili wa kutengeneza kisima na tumeshachimba kisima na leo tumekuja kwa ajili ya ufunguzi kwa kabidhi waumini wa kijiji cha Ihangala. Kwa hivyo kwanza tunafuraha sana kwamba tumefika salama na tumewakuteni wote salama. Pili, nimebahatika leo kuja na mwanangu dokta ambaye amemaliza masomo yake ya ubingwa Muhimbili na ameshakuja Arusha kwa ajili ya kuendelea na kazi zake. Kwa hivyo nitampa baadaye muda aweze kuwasalimia kidaktari. Labda atakwambieni mambo za kidaktari daktari. Sisi tutaongea mambo ya kidini dini na darweshi darweshi inshallah. Salieni mtume. Alafu na kijana wangu anayechukua picha hapa ni kijana wetu yuko ofisini kwangu. Anaitwa Nasor, tumekuja naye. Na tuna ndugu yetu hapa Juma ni mrangi mwenzenu. Anatokea hapa Arusha tumekuja naye na yeye ndio msaidizi wa gari katika kuendesha. Tumefika salama alhamdulillah. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana hasa katika siku kama hizi ziko za kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naamini mmeshasoma Maulidi lakini furaha ya kuzaliwa mtume haishi na wala haitoisha. Wanaotaka ishe wataisha wao lakini Maulidi tabaki. Saleni mtume. Kwa hivyo tuko na furaha kubwa sana kwa kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika furaha hiyo basi tuliongea na shekhe pia kwamba tukija tunataka tuweze kula na wanaumini wote hapa pamoja. Kwa hiyo tukamwambia atufanyie chakula, tukamtumia maelekezo na naamini kwamba insha Allah baada ya swala tutapata chakula kwa pamoja kutabaruk insha Allah. Kwa sababu kilo 100 ni watu 400, 500 wanaweza kula. Kwa hiyo bado naona labda insha Allah watakuja watu na wafaidike pia kupata imaji. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi binadamu ni kwamba almaa kulli shay'in hayy. Uhai kila kitu uliopo kwa uhai ni maji. Kwa hivyo tumeweza kuipata maji, tutapofanya ufunguzi tutaiona kwa macho. Lakini naamini kwamba maji yameshatoka na leo tutafanya udhu kwa maji hayo hayo, tutasalia nayo maji ili thawabu ziende kwa marhem ambaye alikusudiwa kwa ajili ya hii maji inshallah. Pili ni kwamba sasa hivi hali ya mazingira yamebadilika. Duniani kote kuna shida ya maji. Hususan sasa hivi hakuna mvua. Mvua imechelewa au inakuja kwa tofauti, time tofauti, muda tofauti. Kwa hivyo tunatakiwa tufanye nini? Inatakiwa sisi tumlilie Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tusome dua istisqa ya kumwambia Mwenyezi Mungu atuteremshie maji insha Allah. Kwa hivyo mkae sana katika ibada. Tumeshughulika na mambo ya dunia sana, tunamsahau Mungu, na ndio maana tunaona kwamba kuna matatizo mengi yanajitokeza. Katika matatizo tuliyokuwa nayo moja ni katika ugonjwa, ambayo ugonjwa imeenea dunia nzima. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba Tanzania yetu hivi tulivyokaa hivi
ukienda nchi za Ulaya uwezi kukuta watu wamekaa hivi. Lakini Mungu ametupenda na tuendelee kumpenda sisi Mwenyezi Mungu. Saleni mtume. Wako watu hospitalini, daktari atakwambieni wana matenki za oxygen. Wanapumua kwa pumzi ya oxygen, wanatumia oxygen. Kwa hivyo hiyo oxygen ni ya nani? Ni ya Mungu, ambayo sasa hivi Mwenyezi Mungu ameiacha wazi hapa. Lakini pale hospitali ukienda umelazwa, ukilazwa hospitali umewekwa matenki matatu, manne, matano, ukimaliza unaambiwa unalipia. Tena ukitoka hospitali ni milioni 3-5. Kama umekufa basi mwili wako upewi mpaka ulipe. Mpaka ulipie ndio utapewa mwili wako. Haya, sasa leo mimi nimetumwa rasmi. Na mkikataa tunafunga oxygen leo Arusha mji huu. Mimi nimetumwa rasmi kuja hapa. Maana sikuwa mnanigojea. Lakini hamkujua mimi nakuja kufanya nini. Nifikiri nakuja kufungua maji. Nimekuja kufunga oxygen. Kwa hivyo wale ambao watapata oxygen nitawaambia, na wale ambao watakaokosa oxygen nitawaambia. Kule hospitali ukitoka unaambiwa ulipie. Mungu ametuachia oxygen, si tunapumua? Hebu tufunge pua dakika moja tu hapa hivi. Tabaki. Makwenda eh? Na ukienda hapa huna haja kutoa tena hela, unapelekwa moja kwa moja. Lakini hospitali lazima ulipe. Kwa hivyo mimi nimetumwa kuja kuchukua hela ya oxygen. Nafunga luku hapa, kila anayepumua anaingia msikitini au anaingia nyumbani analipia shilingi 100. Bwana mnakataa? Mnakubali? Mnakubali? Mnakubali. Hey, mimi nitakuwa milionea sasa. Salieni mtume. Namna gani Mwenyezi Mungu anatupenda. Ametupa oxygen bure. Hatumlipi, hatufanyi lolote. Akifunga tu sasa hivi ni sisi kwaheri. Hospitali unalipia, ukitoka unalipia. Na ukifa unaambiwa kama hujalipa mechi yako tumtoe mpaka ulipe. Na akikao inalipwa, inapanda gharama. Lakini Mwenyezi Mungu ametupenda, ametupa oxygen bure. Sasa nini sisi tunamfanyia Mungu? Nini tunamfanyia? Hebu niambieni. Sisi ndio walevi. Sisi wavuta bangi. Sisi ambao tunafanya maasi. Sisi wote hatuswali kwa wakati. Sisi hatuingii msikitini alfajiri. Hii watu niliona hapa, imamu utakuuliza uniambie ukweli. Hivi unaokuta kila siku adhuri? Hivi unaokuta magharibi? Niambie, usiogope. Muogope Mungu. Kwa hivyo mimi nafunga oxygen leo. Kwa hivyo no. Sijamfahamu aliingia, lakini naamini ni kama ni mtu wa shekhe wa hapa. Kwa hivyo leo nafunga oxygen na nitaanza kwa shekhe. Mkiona shekhe anaanza kutapatapa basi mnyi mtaogopa. Kwa mtaingia kila siku msikitini kwa wakati. Mwenyezi Mungu namna hii ametuachia la ikraha fi din. Lakini tumeshakuwa Waislamu. Lazima hakuna cha sababu kuto kusali mara tano, hakuna sababu. Ni wajib. Lakini leo msikitini hapa alfajiri, kama mnaadhini, sijui kwa sababu mimi nimgeni hapa. Inawezekana mnaadhini lakini watu wawili au watatu. Au pengine hata hawaadhini kwa sababu watasema tuko vijijini. Hapana, msikiti itatushtaki kesho kiyama. Qur'ani itatushtaki kesho Qur'an kiyama kama hatusomi. Tunaiacha mpaka mwezi mtukufu Ramadhani ije ndio tunafungua Qur'ani. Watu wanaiacha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametupenda, ametupa macho, ametupa sikio, ametupa pua, tunaweza kunusa, tunaweza kusikia sauti, tunaweza kusikia harufu, lakini bado sisi hatumpendi Mwenyezi Mungu. Na ametuambia nini? Hakuna vitu vizito ametuambia. Tumwabudu Mwenyezi Mungu, tufanye ibada, tumpende kwa kuwa watiifu, kwa watu wema, kusaidiana, kushirikiana, kuwapenda wazazi. Leo wangapi wazazi wametupwa majumbani huko? Uongo kweli? Vijana wanawacha wanaenda zao Meradani, sijui wameenda
Dar es Salaam ameacha babu bibi nyumbani kule wanaugua taabani, amezaa amekuja amemwacha mjukuu nyumbani pale, yeye yuko huko hana habari. Kweli uongo jamani? Kweli. Nimetembea vijiji vingi sana mimi na nimeona. Kwa hiyo mimi nawaambia watoto wangu hawa, vijana wangu, msiwaache wazazi. Pepo iko kwa wazazi. Mkiwaacha wazazi, basi na nyie mtakuwa mmeachwa. Kwa sababu hamtoiona pepo wala hamtoiona raha ya dunia. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia wa bil walidaini ihsana, tuwafanyie wema wazazi wetu wawili. Leo tumewaacha. Leo nikupeni taarifa. Mimi baba yangu ameondoka ni karibu miaka 6 sasa. Na mama yangu ameondoka ni siku 48 leo. Kwa hivyo najua nini ninachokikosa. Kwa hivyo naomba vijana wangu, msiache wazazi wenu. Mwapende wazazi wenu. Yule kijana anaona mimi siwezi kumbeba mzee wangu anipelekee Arusha nitamlea. Amlete jumbani pale tutamwangalia. Lakini nyinyi msiwaache wazazi. Pepo iko bure ya kuangalia wazazi. Hata jirani yako mzee kama hana jamaa, mkaribishe, msaidie. Kama haoni, mpatie mtu awe anampeleka haja. Kama ni mzee hawezi kutembea, unampatia vifaa aweze kutembea. Jirani ni hata kama una shilingi 5, mpe hata shilingi. Sio utakuwa fakiri, utakuwa tajiri. Kwa sababu ukitoa kidogo, Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Wa in shakartum la azidannakum. Ukimshukuru Mungu atakuzidishia. Kwa hivyo tuwe watu wema, tuwe tunapendana, tuwe tunatizama majirani, wazee, hasa wazazi. Muangalieni hata mzazi wa jirani. Kuna wajirani ambao wazazi wao wamekaa hawana watoto, wengine hawana wajajaliwa na watoto pia. Kwa hiyo yule mzee ataangaliwa na nani? Mimi nitakupeni mfano moja ili mjue tu, sio kwamba nataka kujiambia kitu ambayo nataka labda kukufahamisheni kwamba mimi nafanya nini. Hapana. Nachata kukwambieni ni kwamba tulienda kijiji kimoja, tumemkuta babu moja hana macho zote mbili. Karibu miaka 6 au zaidi haoni. Sisi tukamwambia babu tutakuchukua tukakufanyia operation. Tukamchukua tukamfanyia operation. Tulipomaliza kufanyia operation za siku zile katika miaka 80-90, sio za sasa. Za sasa ni unakaa asubuhi hospitali unafanyia operation unaenda zako nyumbani. Pale kwa tunamlea kwa siku 7 mpaka anafunguliwa, anafungwa tena. Basi yule babu tukamfanyia ile ya kwanza, akafurahi kaona, tukamfanyia na ya pili. Baadaye tunamchukua nyumbani kwake, tunampeleka sasa. Tukamwambia hapa ndio kwako. Alikataa. Alisema hapa si kwangu. Kwa sababu vitu vyote vilivyokuwa ndani wamemwibia. Sasa yeye anajua mimi hapa sio ndio nilivyoacha nyumba. Kwa sababu alikuwa haoni. Kwa hivyo mambo yote yalibadilika. Lakini Mungu alipompa nuru, ikabidi sasa tujaribu kumwangalia na kwamba aweze mpaka ameondoka duniani kwake. Kwa hivyo nachotaka kusema ni kwamba Mwenyezi Mungu amekupa hii macho. Tuishukuru basi, tuitumie kwa vizuri. Tumpende Mungu. Hebu leo mimi nataka kuambiwa, nataka nipewe ahadi kwamba sasa kila siku tutahudhuria msikitini mara 5. Kila sala nitakuwa msikitini. Kwani dakika 5 utachelewa? Ikitoka hapo nyumbani, wacha jiko lako mara moja zima kidogo, ingia. Ukisikia tu Allahu Akbar Allahu Akbar, kimbia msikitini. Hii msikiti kesho itashtaki, wale wanaokaa jirani ndio zaidi. Na hapana thawabu kubwa kama kusali msikitini na katika sala jamaa. Wewe naomba wazazi wangu, watoto wangu, ndugu zangu, mashehe, rafiki zangu, najinasihi nafsi yangu na nakombeni na nyie. Na nyie mtuombe na sisi. Tuwe watu wema, tuwe watu wa kupendana, tuwe tunaweza kufanya ibada pamoja inshaallah. Basi haya nasaha zangu kwa siku ya leo. Na tujaribu kuwaombea wale waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awape afya. Mwenyezi Mungu waliokuwa wamewalaza wako hapo makaburini, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema. Wale watu ambao wako majumbani wanaugua, Mwenyezi Mungu awape afya, wapone, waweze kuja kama hivi tulivyokuwa hapa. Leo sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu sana na sana na sana inshallah.
Kwa hivyo baada machache hayo ni kwamba ningependa kukuambia ni kwamba maji inapokabidhiwa misikitini muitumie, ndio itakuwa maji kama alivyosema hapa Jidda, ni maji itakuwa ya Zamzam kule Maka. Ukitumia maji kwa uzuri, kwa furaha, kwa kupendana, mkinuia, basi Mwenyezi Mungu anafanya ile maji kuwa ni shafaa, ni dawa. Sio hii kisima ikafanya ndio ugomvi, watu wakaanza kugombana, watu wakasema sasa hii mimi sina luku ya kulipa, sijui itataka hivi, itatakiwa hivi. Hii kisima ni ya kwenu, kila mmoja awe anaiangalia isiharibike, itumike miaka 5, 10, wale watakao kuja wapate maji. Kutengeneza kisima ni thawabu ya milele, sawa sawa na msikiti kutengeneza ni thawabu ya milele. Kisima kumsomesha mtoto, yani Mwenyezi Mungu ametupa sisi fadhila nyingi sana, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yatima. Si mnajua kama mtume alifariki mama yake na baba yake, sasa alikuwa yatima. Alikuwa anawapenda mayatima, na sisi tuwapende mayatima. Sasa na nyie leo nakwambieni munipende mimi, mimi pia ni yatima. Sasa msaleni mtume, tupendane, tushirikiane, tufanye kila la kheri ile ambapo tunaweza kufanya insha Allah. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana. Tutatoka nje wote kwa pamoja, tutaenda kufungua kisima na tutasoma salatu nabii, na tutafanya dua pale, alafu tutaswali, alafu tutakula pamoja insha Allah. Lakini mkumbuke haya na saha zangu ya kwamba msiwaache wazazi wenu na watoto, msiache kwenda madrasa, watoto msiache kusoma, watoto msiwache kujitenga na maasi. Unajua Mwenyezi Mungu katika hadithi kudsi anasema anapenda sana ibada ya vijana. Kwa hivyo vijana mpo hapa wengi, alhamdulillah, mfanye ibada na muombee wazazi wenu na mtuombe na sisi, ibada zenu zinakubalika haraka sana. Kwa hivyo huu ujana wenu muitumie vizuri. Waliokuwa wazee tunajua sasa tumepoteza nini na nini na nini, tumekosa nini na nini. Laiti tungerudi tena tuanze kucheza na kufanya mambo mazuri mengineyo yaliokuwa yaliyomeshatupita, lakini umri ukishakwenda hautorudi tena. Kwa hiyo sisi tuombeane, tukiondoka hapa duniani tufufuliwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tufe katika hali ya kuwa tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwanza alhamdulillahi rabbil alamin kwa kutufikisha hapa salama na tunaweza kukutana na nyie. Na tunashukuru tulivyopokelewa wazee wetu na wote kwa pamoja, asanteni sana. Mimi sio muongeaji sana, mimi naweza kutibu wagonjwa, lakini kutibu kwangu sio kwamba ni kitu kikubwa sana, kwa sababu Allah anasema kwamba wa idha marithu fa huwa yashfin, ni Mungu anaponyesha, sisi ni wasila tu, kwamba Mungu ametuchagua tufanye ili tuweze, lakini ni Mungu ndo anaponyesha. Hiyo ni nasaha moja tu, na kwenye maisha yetu yote tuwe tunafikiria hivyo kwamba sio sisi sio kitu, ni Mungu akitupa ile nguvu na ile taufik ndo tunaweza kufanya jambo lolote. Ndio maana tunaambia tusiwe na ria, tusiwe na kuonyeshana, au tusiwe mtu watu ambao tunajiona sana, kwa sababu sisi sio kitu. Ya mwisho ni kwamba katika maisha maji ni muhimu sana. Sadaka iliyo bora kuliko yote ni maji, Mtume amesema. Kwa hivyo wakati tunatumia maji tuwe waangalifu kwamba tusifanye israfu, na tuwe waangalifu kwamba tusiwanyime ambao wanahitaji. Kwa hivyo inshallah hiyo ni nasaha nyingine. Na pia kwa kutumia maji tunaweza kujisafisha vizuri, na usafi ni muhimu sana katika afya zetu. Hii afya tuliyopewa ni amana ya Mungu. Kwa hivyo lazima tujiangalie vizuri. Tuangalie kwamba sisi je, tunakula vizuri? Tunakunywa maji ya kutosha? Tunajisafisha vizuri? Kwa sababu mwili unategemea unavyoiweka. Kama ukijiachia sana, ufanyi mazoezi vizuri, hauli vyakula vyenye rutba, hautumii maji kujiosha, kujisafisha, haupigi mswaki kila siku,
hayo yote yatafanya mwili wako uharibike na upate magonjwa. Kwa hivyo tujiangalie kwa vitu vidogo vidogo. Hivi vidogo vidogo ndio vinafanya mwili uwe vizuri na uwe na nguvu na afya. Inshallah. Ya mwisho ni kwamba niwakumbushe tu na najikumbusha mimi mwenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltardhur nafsum ma qaddamat ligad. Tuangalie kwamba nini tutakayopeleka kesho. Sawa? Kwa hivyo tufanye vitendo ambavyo tuwe tukienda kwa Mungu, Mungu anasema naam, karibu katika pepo. Sio kwamba tuwe sasa Mungu anatupa adhabu inshallah. Basi kwa hayo machache naomba msamaha kama nimekosea. Inshallah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. نعم بفجانا والي وكسيدا وكوابي مبو وتتعانزا وانزا سمى الفاتحة وجليا مرحومين وطي نبيا وخصوصا ماما يتو علي قوى متاجو هفا كوني هيو جينا محمد علي فردان يهي amemwomba msomie na dua. Yeye ndio amefadhili hiyo, ni anti yetu kutoka nje ametusalimia na amekusalimieni wote watoto wake. Tuombe dua Mungu awape ampe jana wa mama na Mwenyezi Mungu na sisi pia atujalie kila la kheri hapa duniani na kesho akhera inshallah. Muhammadin Mustafa al-Fatiha. Na apewe hata viumbe aina yote, akija hapa ameruka kutoka mbinguni, amekuja ndege hapa
Ruhusu nianywe maji. Maji kwa ajili ya watu wote, sigombane, mpendane. Maji hii iwe ndio shifa kwetu wote. Sisi wetu wote hapa na sisi tukija tukisikia kama mmependana, mmekaa vizuri, basi tutafikia raha sana na tutaweza kuendelea kazi zetu bila kupendana ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma zidna tawfiq. اللهم ارزقنا توفيق الطاعه وترك المعصيه وسلم النيه وارفعنا الحرمه واكرمنا بالهدى والاستقامه وسدد السنتنا بالصواب والحكمه واملا قلوبنا بالعلم والمعرفه وطهر بطوننا من الحرام والشبهه واكفف ايدينا عن الظلم والسرقه واغضض ابصارنا عن الفجور والخيانه واسدد اسماعنا عن اللغو والغيبه وتفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة آمين. وعلى المتعلمين بالجود والرحمة آمين. وعلى المسلم الوقار والسكينة آمين. وعلى الشباب بالإنابة والتوبة آمين. وعلى النساء بالحياء والعفة آمين. وعلى الأغنياء بالتواضع والسعة آمين. وعلى الفقراء بالصبر والقناعة واقض ما أوجبت علي من الحج والعمرة بجودك وفضلك ورحمتك يا ذا الجلال والإكرام. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.